alijiingiza katika ulingo wa siasa mwaka elfubili ishirini alipokuwa mbunge wa makadara baada ya marehemu dkithaa kupoteza kiti chake baada ya ruben ndolo kulalamikia uhalali wa kiti chake sonko alijiuza kama mwanasiasa aliyejali masilahi ya mwananchi mara kwa mara aliwapa vijana wanawake kwa wanaume hela alijitosa katika maandamano na hata siku moja alimpigia rais simu kuonesha umoja wake na wananchi

umaarufu wake sonko uliendelea kutamba katika uchaguzi wa na tatu pale ambapo aliweza kuwania wthfasenata na kumshinda mpinzani wake magret wanjiro sonko alipata kura zaidi ya elfu mia nane na kutajika kama kiongozi aliyeweza kupata kura zaidi nchini kumi na saba aliweza kuwania kiti cha ugavana na kufuzu lakini mwaka huu mwezi wa agosti gavana aliweza kuandika katika mitandao ya kijamii kuwa angeweza kuchapisha majina ya wanaume wote ambao wamepata watoto na kuwatelekeza pia aliongelea kuhusiana na maisha yake gerezani sasa tume ya maadili na ufisadi inataka kumkamata gavana huyo kuhusiana na kutoroka kwake kwa jela miaka ishirini na moja iliyopita inadaiwa kuwa alikuwa amekamatwa kwa makosa ya kulagai kuiba na kutengeza nyaraka bila ithini sonko alikamatwa baada ya kiongozi wa mashtaka nordin haji kuamrisha kwa kukamatwa kwake baada ya kusema kuwa na ushahidi wa kutosha wa kumfikisha gavana huyo mahakamani kuhusiana na ubatirifu wa fedha na haswa kupotea kwa shilingi milioni 357 hamsini na saba katika kaunti ya nairobi licha ya kuwa hakuna anaye uhakika mahala anapotoa hela gavana huyu kuna madai ya kuhusika na biashara zisizo halali baada ya kukamatwa jana gavana alilala katika makao ya eacc na anatarajiwa kuhamishwa wakati wowote huku akisubiri kufikishwa mahakamani siku ya jumatatu salome mwirore tv47